Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida naitwa Denumboso na hii hapa Denumboso Show, na hapa ndipo mahali ambapo tuna make sure kwamba clear trading stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unafaa. Na katika trading za hii leo ni kutokana na huyu mwanada anayejulikana kama Pretty Vishi, ambaye ni ex girlfriend wa Stivo Simpleboy. Huyu mwanada amekuwa akigonga vichwa vya habari sana, na sasa hivi ukienda pale YouTube utaweza ku realize yule mwanada ameweza ku create a strong ama a very strong board, na hao chipukizi ambao wanachipuka hapa nchini Kenya, ambao ni content creators ambao wanachipuka sana hapa Kenya. Na pia yeye kulingana na ile link ambayo ameweza kutengeneza na hao chipukizi, ameweza pia kugeni hule, yani ameweza kugeni ile momentum. Na pia yeye sasa hivi ukienda pale YouTube ni mwanadada ambaye ana grow sana, lakini sasa hivi tunajua ya kwamba juzi hapa ameweza kupewa bonge la heartbreak na jamaa wetu ambaye ni Stivo Simpleboy. Na after kupewa lile bonge la heartbreak, yule mwanadada alionekana akiwa ameishiwa sana, na alionekana pia akiwa analia mpaka machozi. Lakini sasa hivi inaonekana kuna jamaa fulani ameweza kutake control na yule mwanadada sasa hivi. Bando sasa ashaanza kudekezwa tena ama anadekezwa tena, na mapenzi sasa hivi kwake yashanoga. Na hivi basi tuliona ni kama anajaribu kumingilia Stivo Simpleboy, manake aliweza kupost challenge fulani pale kwenye ukurasa wake wa TikTok akiwa anaimba ngoma fulani ya Boso, akiwa anaonyesha kweli anamuonyesha Stivo Simpleboy kwamba yeye mapenzi kwake yashakuwa vizuri, na ni kama sasa yule Stivo Simpleboy alikuwa anamwesti ama alikuwa anamtumia vibaya. Na hivyo basi, sijui kama na wewe mfuatiliaji wetu unaonaje kuhusiana na mapenzi ya huyu mwanadada na huyu jamaa wetu anayejulikana kama Bravo Maz ama ukipenda Bravo, ambaye ni jamaa anaye run YouTube channel inayojulikana kama Kenyan VS Food. Na hivyo basi, pale tumemwona akiwa anafanyia yule mwanadada challenge fulani ya chakula, na aliweza kumpea yule mwanadada mkate ama ukipenda mikate miwili na soda tano. Na hivyo basi tukaona yule mwanadada ni kama aliweza kuzirai. Kwa hivyo sijui kama ile ilikuwa ni kitu ya kushtua ama ilikuwa ni challenge tu alikuwa anafanya. Manake tuliona kama yule mwanadada mpaka aliweza kubebwa na akaweza kupelekwa, sijui kama ni hospitali ama aliweza kupelekwa wapi. Na hivyo basi sijui kama huyu mwanajamaa ni kama anamdate kwa kweli ama ni sile jokes. Manake tunaelewa kwamba hawa watu wamezoea sana kuwa na cloud chase, after sometimes wanarudi kwa normal life. Na hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema, na usisahau kusubscribe.